na nikamsema yule. Kwenye upande wa hizi teknolojia umuhimu huko kuna ulazima ulazima hakuna, sema sisi vijana ndio tunafanya kuwe na huo ulazima kwamba watu wazima na wenyewe waingie kwenye teknolojia sababu wewe bwana blaza mfano mimi mkubwa naishi Chanika mimi naishi huko sio mbali sana. Lakini sometimes nitataka mamangu ni muone. Kwenda kule nitaona uvivu. Ndio nitakapo mnunulia smartphone ni mpigie video call. Asa ukisha kwa na smartphone uwezi kuwa na program moja peke yake. Mama una Facebook? Watumia si. Facebook? Si na kwa kweli sipokuwa ya kawaida tunayo. Ya kawaida? Si ya kawaida nayo. Ya kawaida tu. Ipo. Nani. Lakini Facebook unaitaka. Unaitamani. Facebook Facebook unaitaka lakini sasa kulingana na umri wangu. Kulingana na umri wako vipi? Na mbona unajiweka nyuma? Kulingana na umri wangu. Maana mle mna mambo mengi. Mambo ya vijana, nini sasa. Mimi nachoona bora tu hata hiki kiswasadu nilichokuwa nacho. Sawa. Nikipata shida napiga simu. Mwanangu huku leo sina ugali, sina bamia. Anana. Sina nini huku mambo leo naoma. Kwa nini ujitenge? Yani kwa nini unajitenga kwamba wewe sio lazima uwe na hiyo teknolojia? Babangu umri. Alafu angalia mwenyewe kwanza mle mnajua mna mambo yenu mengi vijana. Alafu sasa vijana wenyewe wa sasa hivi wanaitumia sivyo. Wanatumia sivyo. Ila tu mimi ningeomba ushauri wangu mmoja kwamba wasitumie hivyo, watumie tu na mambo mazuri nini, lakini mengine utakuta mambo mengine hayapendezi. Sasa ukiwa nayo ile saa nyingine umeipitia unakuta basi mambo sewa makonde tunasema bye popo wakati wa ultima kuna bukanga tayari basi unakuta mambo mambo akawa na maana mama ndika ndikalanga sikunda kana tutwanango tulola na wasambona. Sasa uje kwa sababu gani mama? Sisi vijana sasa hivi muda wa kusikiliza mfano taarifa habari redio ile hatuna. Kwa habari nyingi huwa tunazipata kupitia hizi simu zetu. Kwa kuwa nazo kwa sisi ni wachache ambao ndo wanaharibu matumizi mabaya hizo simu. Ila asilimia nyingi tunakuwa nazo kwa vitu maalum. Kwa tunarudi pale pale kwamba sio watu wazima ndo ambao wao wenyewe wanataka kuingia kwa vitu hivyo. Mama kashasema yeye kisoso chake kinampesha. Lakini pengine mwanae atamisi kumuona mama. Kwa sababu saa hizi kwa mfano mimi sipo. Nataka nikuone mama yangu nikupigie video call. Mama mtoto wako atakununulia viatu anashinda. Mama pengine mama mtoto atakununulia mama gauni. Unalionaje? Kadi vile. Ndio atakapomnunulia. Atakapomnunulia simu kubwa ili awe anamtumia bwana mama nimekununulia gauni hilo. Nimekununulia simu. Kwa sababu wakati mimi mama sasa tunaforce wazazi wetu wengi wanapenda vitenge kwa mfano. Sana. Sasa vitenge wanapenda, nimeenda dukani lazima nikupigie picha nikutumie mama hii unaionaje? Kitenge hichi sawa? Na simu kubwa hauna. Kwa nini unataka simu kubwa? Mimi kitenge ukininunulia chochote kile utakachoninunulia. Sawa. Hata kama kingekuwa kibaya sawa sawa kama mume. Mume akikuletea kitu hata kama ukipendi, lakini lazima umwambie asante mume wangu. Kwa sababu utakapomkatalia siku nyingine atakuwa hata kuletea. Mama umeupiga. Hapo unatufundisha cha kwanza usichague. Usichague zawadi. Zawadi yoyote ile atakapokuletea tena jifurahia kweli kweli. Na hata kama utakapovaa sisi watu wazima. Hii aliniletea mwanangu hii. Hii aliniletea mume wangu hii. Jidai nayo. Zawadi yoyote utakayoletewa ni mtoto, ni mume. Shukuru Mungu. Huu utamaduni watoto wa kike kuvaa suruali. Wewe unaupitisha, unaunga mkono au? Mimi baba kwa kutaka ule ukweli naongea kwamba mimi bahati mbaya Mungu kanipa watoto wa kiume tu. Wawili na mmoja bahati nzuri kanipa watoto wawili wa kiume. Bahati nzuri mmoja kashatangulia mbele yake na mmoja tu. Lakini huu vaji wa suruali wa watoto wetu wa kike kwa kutaka ule ukweli wamepitisha. Wanapitisha. Suruali hata mimi mwenyewe pia nayo. Sio kama sina suruali, nayo.
lakini na dela langu inafika huko. Suruali inaonekana huko tu. Lakini sasa hivi kuna hizi tight hazistahili mtoto wa kike mpaka maumbile yote yanaonekana jistili. Sivyo, mtoto wa kike jistili maungo yako. Lakini mpaka maungo yako mpaka maumbile yote unayonyesha kwa watu inakuwa. Umbile lako alione mtu uliokuwa naye chumbani kwako. Naam. Hata wengine sio wanalazimishwa, utakuta mfano kuna ofisi aziruhusiwi mtu kuvaa manguo makubwa. Ofisi tataka mtu avae nguo iko hapa juu ya magoti. Itataka mtu avae nguo mbana. Isipokuwa ofisi za kiserikali. Mtoto wa kike kazi hana, yuko nyumbani kachoka kukusumbua wewe. Je, wewe utamwambia avae hiyo suruali aende kazini au kae naye tu nyumbani? Mimi babangu nasema hivi, ndio maana sisi wanawake tumeumbiwa tuvae vitenge na kanga. Ofisi ndio haitaki mavazi hayo. Ofisi. Mimi mwenyewe pia wakati fulani nilipata kazi ya kufyagia ofisini. Tulikuwa tunaambiwa tuvae hivyo vimini. Lakini wakati nilivyokuwa nikitoka nyumbani nilikuwa nachukua kitenge changu navaa. Okay. Unasikia ile ile nimevaa lakini nachukua kitenge changu navaa. Nikifika ofisini navua kitenge changu nakikunja nakiweka kwenye mkoba. Nafanya kazi zangu pale ofisini nikishamaliza nachukua kitenge changu navaa naenda zangu nyumbani. Kwa hiyo unaanza nyumbani, unakiwasha kwanza nyumbani yani. Unavaa kama uniform. Wewe mwanao unavaa vai? Wajuku zangu wanavaa lakini mimi sitaki. Unawaambia? Nawaambie nguo sasa nguo za kuvaa mwanamke. Eh. Kwani kanzu hauna? Eh. Dela hauna? Eh. Wewe bibi mmeondoka na wakati. Wacha wewe. Mimi nimeondoka na wakati. Mimi nimeondoka na wakati. Eh. Sawa, lakini hii kitendo hichi mimi sitaki. Na wakataza wajuku zangu na wanawake. Wanavaa vipi? Wanavaa misuruali, yani mpaka maumbile inaonekana. Ndio ni unajiuza mjukuu wangu? Nawauliza ndio. Wafichie. Ha? Wafichie. Sasa sisi wanunue tu kama mimi nilivyovaa. Wanavaa kanzu. Wewe unajua unaongea afu unaziacha maana yake unapenda kitu kiendelee. Yaani kwamba azifiche. Sawa sawa, lakini ndio hivyo. Hawaeleweki watoto sasa hivi hawasikii. Kwa vitu vyako tia kwenye begi lao. Sisi tunaondoka, tumeondoka na wakati mimi. Sisi hapo wazee. Hatujaondoka na wakati kwa sababu sisi katika maisha sasa hivi tunawategemea sisi hatuvijui vitu vingi. Sasa unayofanya hiyo tufanyeje? Tuwakemee vipi wakubali? Kuwapiga na bwana. Mimi kumpiga mjukuu wangu nitamuulu. Sasa ndoto sasa ni basi nitakufa papa nitamweza. Huo mdomo kusema tu kazi. Ata. Wanafanya vitendo sio leweka. Sijui wazungu, sijui unaona waige wazungu. Wewe mzungu umemuona? Toka uzaliwa umemuona mzungu. Unaniona bibi mimi kama bibi. Ninavyovaa navaa nguo za heshima. Sasa wewe mimi sitaki. Nawaambia lakini haueleweki. Unajua kuna tatizo ambalo linakuja linatokea kwenye kizazi ambacho kinakuzunguka. Yaani unaona kauli ya kusema kwamba umepita na wakati. Hey. Umeelewa vizuri bwana. Huwezi kumwambia mzazi amepita na wakati. Huwezi kumwambia kwa sababu gani? Yeye yupo ndani ya wakati, ndio maana yupo. Hey. Kwa hiyo inabidi wakati wake wewe usikilize ndio wewe utakuwa ukuongoze kwenye wakati wako wewe. Unaona vijana wa sasa hivi hatuwezi kufikia umri ambao nyinyi mko nao. Sana. Kwa sababu gani? Hizi dharau kuona kama nyinyi mmepitwa na wakati. Na wakati. Umeona vizuri mambo mangapi mama wewe umeona toka kutoka mpaka leo tulikofika hapa? Mengi. Eh. Sisi shule wakati tunasoma shule tulikuwa Tanga. Sehemu moja inaitwa Korogwe Magoma. Mimi ni Makonde, wazazi wangu wametokea Msumbiji kuja huko, walikuja Manama. Lakini sisi tumezaliwa Katani. Ndio. Mkonge. Lakini sisi tumezaliwa huko. Huko mimi sikujua. Lakini wakati huo shule tulivyokuwa tunaenda shule tulikuwa tunatoka kwenye umande asubuhi, tunabeba mti ule, tunapita kukunguta umande tunaenda shule. Nguo umeziweka hapa. Karibu na shule ndio unachukua sketi ile unavaa. Unachukua shati unavaa unaingia shule. Ukivaa tangu huko inakuwa inaloa umande. Hapo hapo shilingi 10 nyekundu huna. Unafika kule unasoma, unarudi unaenda nyumbani. Na ukifika nyumbani unaambiwa unga huo hapo pika. Ndoo hii hapo chukua kachote maji. Awesome. Unachukua ndoo unakwenda unachota maji una. Lakini mtoto wa leo humwambii hayo na bila hela shule haendi. Ah, mimi mwenyewe kwa mmoja wapo. Eh? Mie. Ulikuwa uendi shule bila hela? Nakula nini za shuleni? Unakula nini ukirudi? Si utakula? Hasa mapumziko pale unauzauza vitu vya askilimu, si nini vikachori, miogo, mama za askilimu unashiba cha upumbavu. Wewe akila askilimu unashiba bwana. Hasa sina sukizia miogo.
Sisi wakati ule ilikuwa sensi tano, hii sensi tano unapata ndizi tatu za Malindi, ndizi nzuri sensi tano. Lakini hiyo ya sensi tano kuipata kazi. Hiyo ya sensi tano mzazi wako. Hii ambayo sasa haitumiki. Haitumiki kabisa tena ile ya kutoboa katikati. Kuipata ile ile ambayo watoto wanaikiwa hapa shingoni ile senti ile ile kwa naweza kununua nini na nini thamani yake yani kwa sasa hivi ni kama shilingi ngapi yani ile pale ulikuwa unapata ndizi zako tatu unaweza ukapata na sana sana wakati ule ilikuwa ni ndizi tu hakuna watu kupika sijui kacholi kwa sasa hivi ni kama 500 kwama sijui nini kacholi tulikuwa thamani ya senti 5 sasa hivi inafika kama shilingi ngapi hata sijui sasa hivi basi kama 1000 kwa sababu sasa hivi ndizi si 300 kuna watu ndizi sasa hivi 300 Ukienda gengeni na 1000 unapata sasa imetatua sasa hivi imetatua zamani tofauti kama imenunua senti 5 imenunua nini utaratibu wa kutoka kwenye hela kuwa dawa ilikuwaje yani maana yake ilikuwa senti 5 hela lakini kutoka kwenye hela akavaa mtoto shingoni kama dawa ilikuwaje ile unajua asili ile ni kama imani tu wazee wa zamani ile unajua mimi nilishawahi kuona Tanga kule mzee mmoja wa Kizigua ile senti 5 Mwanaye alikuwa na kidonda kikubwa tu. Basi hakumpeleka hata hospitali ile ile akawa anachukua jiwe zuri tu analiosha vizuri. Anaisaga ile, anamuosha vizuri. Anaisaga ile maji maji yale anamweka kwenye kidonda mpaka kilipona. Maji maji ya ile nani sestano ile ile ya kutoboa shingoni. Wanachukua ile wanasaga ile pembeni. Anasaga mla na jiwe na kijiwe. Kuna maneno alikuwa anaongea ongea hapo. Hapana, kwa maneno sijasikia lakini nilikuwa naiona wanaisaga. Wanaisaga. Mangeweza tate mlungu mtiambize. Enyi mburi tate mtiambize. Wanakushola. Wana kunaambia la zamani kwa unaweza pia kutibu. Ele zamani. Inatibu. Ya sasa hivi kwa nini au sasa hivi hamjazingatia juu ya hiyo? Hiyo mimi sio kweli. Au sasa hivi? Aibela. Kwa nini yani au amjai kujaribu? Cheza wewe. Mimi nimelamba. Nimemaliza. Mimi nimetoka. Katoka huko mtamondazi. Wanaongea sana. Eti mama au sasa hivi mama hajamjai kujaribu. Pengine unajua la sasa hivi inaweza kana timu mpaka corona basi tu amjajua. Amjaja test mitambo. Ya gani? Hizi za sasa hivi. Ah. Kwa sababu wewe usijua nini watoto wa sasa hivi sisi tumekosa. Mama unajua sisi kuna vitu tumevikosa. Bado sisi tunakuhitaji kwenye wakati huu. Sisi kuna vitu tumevikosa. Cha kwanza tumekosa adabu. Hamna. Ukikosa adabu kwa mzazi unakosa fadhila, unakosa hekima na maarifa. Sawa sawa. Na ndio maana unakuta kwamba zamani ukiona utaratibu wake ulivyokuwa ulikuwa una baraka za Mungu kwa sababu ya watu walikuwa wanasikiliza wazazi. Yaani wazazi nyinyi mlikuwa mnasikiliza wazazi wenu. Ndio. Unaenda shule kama ulivyosema bila pesa lakini ukirudi unaambiwa pika unapika. Kawaida. Mtoto sasa hivi ukimwambia aende shule bila hela shule itakuwa. Aendi. Ukimpa hela aende shule pia akirudi ukimwambia apike shule mzuri. Kwanza wanaweza kupika kwenyewe. Hawawezi. Mtu mmoja tufundisha. Kama mtu anaolewa na chipsi, kula, fundisha mtu kula. Kupika. Kupika ni. Mtu ukihakikisha kula na kupika ujue. Wewe mwanamume, sasa wale wasichana hawajui kupika. Kula wanajua, apike na. Sawa, nisikize basi. Uje mtoto akishatoka shule kule kachoka. Lazima akirudi nyumbani mama ambaye uko nyumbani, kuna muandalia hata kipizi. Lazima mtu kashachoka uje masomo kule. Masomo uje mtu asome zaidi ya masaa 5. Mtoto wa kike huchoki. Mtoto wa kike huchoki. Mama zetu sisi hapa. Ndio maana unajua watoto wakimbia naenda kwenye chips. Mama zetu sisi walikuwa wakitoka asubuhi na baba zetu wanaenda mashambani. Wakirudi kule anakuni kichwani na mtoto yuko mgongoni. Akifika kule na kisambu kiko juu. Ana sio makonde asilia yetu kula kisamu. Yeah. Kisamu kiko juu. Akifika hapa tunaita sidudu. Akifika pale anachukua kisamu kile kwanza anakichua, anakichambua kila anakiponda kishatoka pale anakiacha jikoni ndomo kichwani. Anaenda kuchota maji. Hapo merudi na mume shamba. Mume anakaa tu anangoja wewe. Kazi tumefanya wote. Shambani. Tumefanya wote yeye na mimi. Yeye akirudi ndio tena manager kakaa. Anangoja wewe ufanye kazi. Umpe mume anataka ale kuna kalanga ndani kule kwa tunaona wazazi wetu mbona shamba tulikuwa wote kwa nini mwanangu nisaidii mimi nilikuwa namuona mamangu wamerudi wote na baba anataka ale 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 na ukilala kazi ipo eh wewe kulala unatakiwa na wewe ufanye kazi jamani ninapumzika mwanangu manager sasa manager
kumsema yule. Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani. Mama, ulikuwa na story ya kisambu kwanza, ulikuwa na kila kisambu kishapondwa pale kisikina kwa jikoni, basi mama anachukua ndoo ya maji anaenda huko hapo hapo ndani kama kuna karanga zisa maganda. Sio amerudi na baba kakaa pale kachoka. Basi mama anaingia ndani anachukua kwanza zile karanga kwanza anazibangua. Meneja amekaa. Anampelekea hapa. Wametoka wote shamba anampelekea. Baba fulani karanga hizi wewe unatafuna na kisambu bado mimi naenda kuchota maji, anaenda kuchota maji. Akirudi huko anatuanga kidogo kisambu anaonga karanga, anapika ugali, anakwenda kumwekea. Eh, baba yenu maji ya kuoga hata sijambandikia. Anakwenda kubandika maji. Wakati shamba tangu asubuhi wamesurubika wote. Watoto wa sasa hivi hawawezi. Hawawezi. Kitanda chake mwenyewe kutandika kazi. Hataki. Chumba kukipiga deki kazi. Hataki. Yes, suruali na yeye. Suruali na yeye. Suruali yenyewe tayari kutwa kwenye kioo. Najipondoa. Wewe unataka kushindana na Mungu? Alivyokuomba Mungu shukuru. Sasa hapo si anatafuta nini? Anatafuta nini? Uzuri aje atolewe kosa. Uzuri alivyotoka tumboni mwa mama yake ndio uzuri huo, uzuri mwingine wetu. Makeup inasaidia mtoto anapata mume mara kwa. Na ndio maana mnaambiwa wafulana wa sasa hivi usimchague mwanamke kwenye siku ya sherehe. Utakuja kumchukua mwanamke anazinga la kovu hapa. Kwa sababu kalificha na furaha. Kalificha. Usimchague. Maana siku ile hakuna mbaya, kila mtu kapendeza. Siku ile hamna mtu mbaya. Mimi nimempenda meneja bwana. Ila mimi naona bwana blaza mwanaume bwana hata kama tumetoka shambani kwetu. Inabidi uje awahi kurudi, apumzishe akili ili awaze naendaje kutafuta. Inawezekana kipindi kwa nyumbani, yeye jioni akakuaga tu. Tena kama ndo njia ya kwetu huko. Watu waenda zao baharini jioni, utafuta tena maji ya jioni. Au ndo kisamvu kila siku na maana hata samaki kwa maji. Sio kisamvu, hiyo matokeo ukirudi na mboga unahangaika wewe mwenzio kakaa pale. Sasa baada ya kukaa pale, hebu muangalie mwenzio tumefanya kazi gani? Polini kule wote tumerudi. Hebu muhurumie. Saa zingine usimtume kama mtumwa. Lete kitu fulani. Lete kitu fulani. Na baba zetu walikuwa na adabu na baba zetu sio masiala. Sema sasa hivi maisha yamerahisishwa, kuna gesi mpaka vijijini huko nini. Muache kwa wanika kama hivyo. Au gesi huko haitumiki. Gesi wapi? Gesi mapolini huko kuna gesi? Gesi. Gesi ya kupikia mboga au gesi gani? Gesti. Gesti ya gesi. Gesi ya kupikia mboga. Tukate wapi? Kuni ndio gesi. Mpaka sasa hivi. Mpaka kesho. Utaenda kama Tanga vijijini kule mabomba nikozaliwa mimi utamwambia mtu gesi atakuelewa. Gesi wapi? Gesi kuni. Mbele yangu naogopa. Sipiki. Hata mkata kama upo mtu ajali sana mkaa. Gesi. Sipiki. Wale majuku zangu wakiwasha mimi nishainuka nje. Kwa nini? Naogopa kile likifanya nje. Kwani bibi mbona unaondoka na mambo yenu mnaanza? Kwani mkaa hamna? Washa mkaa, pika ugali tule. Tutachelewa. Unachelewesha, mkaa unachelewa. Na kukufa umseweshi kile dudu. Egi dai. Rude lini kavanya po? Maharage kwenye mkaa yanatumia masaa mawili au lisali moja na nusu. Ila kwenye gesi ni dakika 45. Maharage wanasema maharage usipikie kwenye gesi inaisha. Amsemi. Ni lazima iishe ili nuliwe. Eh? Lazima iishe, hamna kitu kisichoisha. Ile yenyewe iko wapi? Ya kuondoa kila mara. Ya kuondoa kila mara kwenye gesi. Kwa bora uzuri ukatafute kuni huko. Mkaa. Unatapoteza kwanza muda mwingi kutafuta kuni. Iye. Ukirudi sija mkaa ukoleze dakika 10 nzima mpaka ukolee. Bado hapo maharage aje kupata masaa mawili. Yataiva tu. Yataiva hata kiwa masaa matatu yataiva. Mambo ya gesi gesi. Mimi kuvumilia kwangu ni kwazo. Utavumilia tata fanye ndio watoto sasa hivi amsikii la kuambiwa. Nini watoto sasa hivi amsikii la kuambiwa? Sina. Unachoka kuvumilia nini? Utachoka kuvumilia nini? Njaa nakufa mtu. Nakufa mtu ugonjwa sio njaa.
Na hii ni kwa vijana sisi au mpaka vijijini hawezi kuvumilia njaa? Kwa nini? Vijana kijijini wanavumilia. Kijijini wanavumilia. Sasa hizi jazz unawatoka. Mbili, unayo namba mbili. Wana mashoka au katamka. Cheza. Ah. Tabidi mimi nikae hata mwezi mmoja kwa kijiji kama nitaye. Utakaa tu. Wasichana wa zamani, maana mlivyokuwa mmetaka kufuata utaratibu wa ulikuwaje? Yaani nataka nijue utaratibu wa kwenda mpaka mtu anaolewa, anachumbiwa. Maana kesi hizi watu wanakutana tu huko, maana chipsi, mimi mchumba wangu. Yaani kama adabu imekuwa hakuna. Ndio nataka nijue utaratibu wa zamani ulikuwa kwa vipi. Utaratibu wa zamani mimi mwenyewe hapa, mume wangu wa kwanza kabisa. Kwanza kabisa walikuja ndugu zake. Sasa wale wazazi ile familia ikanipenda, wakaja wakaongea na wazazi wangu. Mimi bila kujua. Wakaja wakaongea na wazazi wangu. Nimepita mpaka yule mwanamume akapigiwa simu. Wakatiwa barua tena. Barua tena. Maana zamani aliniambia bibi yangu, mimi kuna kijana aliniandikia barua. Nikaogopa kuisoma. Nikaenda jikoni juu nikaificha ile barua yenyewe. Miezi mitatu. Inakaa. Mjomba kwa anasikiliza majibu hayapati. Barua iko juu jikoni. Basi yule mchumba wa familia akamwandikia barua ndugu yao alikuwa anakaa hapa Kikomwanga. Dar es Salaam na mimi niko Tasina habari. Yule bwana siku ile alipokuja akaja mpaka pale nyumbani, lakini hakufikia kwetu, kafikia kule. Tukajua kwa fulani amekuja, kijana fulani amekuja mgeni amekuja. Lakini mimi nikawa sijui kama ndio mchumba kumbe kanifuata mimi. Mambo yangu haya ya utungu tungu, haya mambo ya kucheza cheza ngoma, eh. Kumbe fundi wa ngoma. Basi zamani ulikuwa star. Mtu katoka hapo akampata yeye. Hapo jina gani kwenye ngoma linatumika zamani? Wakati sisi tulikuwa naitwa tu mwali. Basi tumjioni pale watu basi tumekusanyika pale tunacheza, tunaambiwa wewe kwa fulani kumekuja mgeni. Mgeni yule sijui nasikia ati sijui kuna mwali hapa kamfuata. Mwali gani yule aliyofuatwa? Hatujui. Sijui. Mwali gani? Jioni nikaona yule kungwi wangu aliyokuwa amenikalia mambo ya umwali. Kaniita, "Njoo." Wewe unapitia mzio. Kwa fulani umemuona yule kijana aliyokuja, nikamwambia kwa nani kwa kijana? Yeye nikamwambia yeye. Asa basi kijana yule kakufuata wewe, kanifuata mimi, ananijua kaniona wapi. Asema kakufuata wewe. Yule bwana ni mchumba wako wewe. Wewe unaolewa, nikaolewa na mmeoa. Kuolewa maana yake nini? Kuolewa kwani maana yake nini? Dada kaniambia ndio hivyo, unaolewa. Unaondoka da. Yule bwana aliona ngoma, alivyoona kwa mama alikaa kuolewa kwa atani. Maana ile siku niliyokuwa natolewa kwenye umwali, nilipigwa picha. Sasa yule kijana akapelekewa picha. Ile picha ikatumwa, ikaandikwa barua, wale ndugu zake wakasema si huyu mwali tumempenda, akatumwa barua na ile picha. Na yule baba mtoto wangu akakolea na ile picha. Bwana wewe. Akakolea. Akakolea basi akaja basi niko vile ni wazazi. Sikutaka kuwapinga wazazi wangu. Amri imeshika amri. Basi wakaelewana wazazi, siku mbili yule kijana na yeye sijui alikuja ameshajikamilisha kalipa mahali. Asubuhi mama tunakuja Korogwe na tuwa kwenye treni nakuja Kikomwanga. Ndio kafanya kazi. Nikaja pale Mungu akibariki, nimekaa miezi yangu sita, nikabeba mimba ya mwanangu wa kwanza, nikazaa mwanangu wa pili. Tena nikaona tena kwenye utu uzima kwa vile mwanamume mwenyewe ndio hivyo, tena nilikuwa nimeambiwa tu basi na mimi nikaanza kumbadilikia. Na mimi nikakiwasha watoto wa kisasa wamesema. Ukua tena fulani na mtoto. Nilipo nishike. Kakiwasha. Nikakiwasha na kikawashika. Kimekolea rafiki. Kimekolea. Basi na yeye Kikomwanga pia kaiona chungu. Yeye akamia Gongo la Mboto na mimi nikamia Mbagala. Kwa kakaangu.
Eh, nikaja hapa Bagala, nimekaa, nikapata bwana mwingine wa Kingoni alikuwa anafanya kazi bandari. Bwana amekutana na Sawangoni na Mmakonde. Bwana watani na mtani wake. Watani mtu na mtani wake. Mtu huko mwingine lakini. Huyo huyo baba tukwa. Anaja kumpa njia huko na yeye. Achana naye. Sasa ndio nikaja huko nikampata huyo Mngoni tumeishi bahati mbaya akaumwa. Mungu akamchukua. Mungu akamchukua. Basi Mungu alivyomchukua basi niko tu pale kwa kakaangu nafanya biashara zangu tu ndogo ndogo. Sawa sawa. Ehe, ndio tukakakaa. Mangu huyu naiba. Mwaka ule kuja kuchukuliwa kwa barua huo wakati uko mwali unakumbuka mwaka gani? Mwaka gani? Ilikuwa kwa 80. 80 hiyo. Hiyo mimi sijazaliwa. Sasa hivi ndio kwenye mtandao ndio kuna wasa maswala kupeleka kupelekea na picha bwana picha yenyewe itafika. Mimi wewe unipe picha eti nipeleke sehemu itafika kwanza. Usifiki kwani? Ndio lazima umetuma tu. Kwani sipeki barua lazima nisome. Wewe unatuma kama njiwa iwezi hiyo picha ifike. Na watu wakutuma mpaka miaka bado hapo vijijini. Hiyo sio wapi? Sasa hivi si simu. Sasa hivi za kulande kule. Sasa mimi nimeelewa, nimeelewa. Sasa hizi watoto wa Suizi wanaitwa chawa. Kwa zamani walikuwa wanaitwa njiwa. Njiwa peleka salamu. Njiwa. Njiwa peleka salamu. Ndio maana ndugu yangu pale kaimba njiwa peleka salamu. Ndio. Kwa kishaila ya. Ndio maana kaimba salamu kwa wangu muhimu. Njiwa kwae, njiwa kwae. Ameka njiwa story ya mama bwana huko tayari. Kuje huku kwanza kaangalie. Njiwa kwae alikuja lini njiwa? Ndio mimi alikuja kwa salamu lakini alikuja kwa miguu yake mwenyewe. Okay, mwaka gani huo? Mwaka kama 62. 62 hiyo. Najua shule 64. Nikaenda domestic huko nikakaa, kurudi sasa akaja huyo njiwa akanitembelea nikasema tufanye mambo. Huyo njiwa sema baremo. Huka ina mwenyewe unjue uso mkavu. Alikuja mwenyewe. Wewe mimi huko nipeleke njiwa mimi nitakubali. Aje mwenyewe tuelewani vipi? Muone. Nimpende na yeye anipende. Sasa. Tukapenda. Tukaoana. Ndio. Wazao watoto wetu. Sasa. Watoto wenyewe sasa hivi wajukuu wasikia. Kama ulikuwepo, misiwari yume. Miziwa hapa inaonekana. Kwani nini? Unajiuza njuku wangu. Niondoka na wakati wewe, mimi. Mimi nimeondoka na wakati. Hai mtaiona mbele wenyewe. Hai inabidi unamwambia na maneno ya kiruga unamsindikiza kama anakwambia. Eh, wewe nako, kubanga kwa kuko. Au ndi mbanga kama uli mwani vini mekulota. Bye, wewe tu wanako nidikala. Kajeje wetu wanitumanyie vini vya mbone. Tukuishi mpaka disani. Kwa maana mwendo hapo mukamanyika. Ndiyo. Kwa mwauli vinu. Elo. Tumatoka na wakati. Elo. Wewe tukondoka na wakati. Yani. Haya. Juu kapiga nyeusi nyeusi. Shauli yae. Kama na mkumba na tuwa. Oe ndani. Wewe mwenye vitenge ya? Mijikali ya kukinya. Kusema kama mwikumba na tuwa. Mwikumba, ehe. Dodo, dodo, dodo mkuka. Hapu nkadao kwa lala. Wale nye mani wako. Madodo na dodo. Watoto nyo kuchubiwa na mthondo. Tukija mthondo. Kuna chochote. Chipsi tu. Chipsi na mayai. Chipsi mayai na soda basi. Huku, huku, huku babu yetu kwa wafanya kazi bandari. Babu yetu kwa wafanya kazi bandari. Mimi mchonga vinyago. Kwa kwa nauzia barabarani au kuna soko? Kwa nauzia mwenge. Mwenge hapa? Kwa mwono hapa padaresa msio kijijini? Hapa padaresa msio kijijini? Hapa hapa kijijini. Ndiyo. Kasa kijijini kaishi mda gano? Kati mbona mashaka kata kama kaishi da? Huko kijijini mimi nimeishi. Kijijini wapi Mtwala. Ndiyo. Kijijini wanaita cha Maulunga. Maulunga. Kijijini kwa naka. Maulunga yo. Waliko za watoto wangu wanne. Maulunga utoka Maulunga huko. Newala iko mbali hapo. Ya mbali, yani kando kando ya mto Ruvuma. Mto Ruvuma hiyo. Okay. Kutoka Mtwala ndio unaenda Maulunga. Sawa sawa. Kule tulipofika mpaka tukaoana pale tukazaa watoto wetu wanne. Mwanangu akasema ngoja tuende Dar es Salaam tukaangalia. Kaja yeye akatangulia. Kwa Dar es Salaam. Unja kuangalia mambo. Panaponoga noga. Kaja kuseti vitu. Kusema Dar es Salaam panaponoga noga. Sasa. Akaja mwanangu tondoke wapi? Dar es Salaam. Tutaweza twende. Taji huko. Na mimi nikachukua mwanangu mmoja nikambeba ile baada hajatembea wengine nikawaacha na bibi yao. Kaa na watoto. Sisi tunaenda Dar es Salaam kwanza maisha mengi. Nacho kiona kumbe walikuwa msumbufu kwa
huyu alikuwa msumbufu kwa bibi yake. Na yeye sasa hivi wajukuu wake wanakuwa wasumbufu kwake. Kumbe sawa tu. Ah, na mimi wajukuu nilizoa za mimi hawana walikuwa hawana usumbufu. Wala waje msumbufu. Nilizoa za mimi. Ah, watoto nilizoa za mimi. Wametulia. Walitulia. Sio kama ila hao ndo anakusumbua wewe. Sana sana. Hawezekani. Tukaja huku. Mume wangu akaanza kuchonga tukahangaika bahati nzuri tukapata banda letu huko nikawazaa watoto hao wawili. Bahati mbaya na mwenzangu akatangulia mbele ya nikabaki mimi na wajukuu na watoto ambao wasikia hawasikii la mkuu. Huko mliamia mwaka gani? Huko tumeamia mwaka watu walikuwa nzige. Kipindi cha nani? Nzige walikuwa wengi. Kipindi cha vibubu. Hiyo Nyerere hata haja kuwa rais hiyo. Hatari. Kipindi cha vibukoba au? Yaani vibukoba tuko hapa. Bukoba kwa hapa hiyo tayari. Ile bukoba usijuzi bwana wewe. Hiyo 60 ngapi? Mimi nakusema mwaka wa 100. Nakwambia njiwa anakuja 60 ngapi hiyo? Ni baba mka 33. Yeye kaja kuchumbiwa 62. Nyerere yupo pugu hiyo shuleni anafundisha. Lakini huko nyumbani wajukuu zako wanakuja na wewe unaendaga kwao. Huko Mtwara. Wajukuu zangu wote wako hapa, wanangu wote wako hapa. Mtwara kwa kabaki. Hakuna mtu ni makaburi tumeacha. Na babangu. Mimi nataka nirudi pale kwamba hizi mambo za WhatsApp, mambo za Facebook, mambo za Instagram. Nyi watu wazima mkianza kutumia, sisi tutapunguza matatizo. Sisi matatizo yanazidi kwa sababu hatuoni mafunzo kutoka kwenu nyie. Tukiona mafunzo kwenu nyie, umeposti Facebook picha tu hivi nini, tunakuwa na sisi tunaposti vitu vizuri. Kwa mimi ndio wa kwanza kushawishi kwamba na nyie mtumie. Naweza nikaichukua nikaitumia vizuri. Mama huyu anaweza akaichukua akaitumia vizuri. Lakini kuna mtu mzima mwingine. Na yeye mambo yake na yeye anataka aende na mambo ya kisasa ya vijana kama leo. Anazidi kuharibu. Basi ndio anazidi kuharibu. Tena anakushinda hata wewe kijana. Sasa ndio maana tumesema sisi bora tu tuendelee tu sisi wenyewe na hivi swaswadi. Hiyo swaswadi ya toto. Asa hivi sisi watu wazima, eti watu wazima, sisi tunajiona watu wazima. Tukikutana sisi, unaona hata huyu kijana mdogo kwangu. Lakini yeye ananiambia tu mambo. Ndio habari. Ndio habari. Lakini yeye watu wazima bado mnaheshimiana na mkubwa bado anamkiwa na mdogo. Ndio. Hii kwa nini sisi haipo kwenye ulikuwepo? Ndio watu nao yasema, mnasema mnaita na wakati. Ndio yeye mnaosema kwamba mnaita wakati. Kumbe wakati unatuacha. Kumbe wakati unatuacha. Wakati heshima mnaipoteza, mnaharibikiwa. Mnaharibikiwa. Twende na wakati ni. Sasa mimi mama nikwambia good morning au za asubuhi na salimu na chai. Sasa hiyo good morning ni good morning. Good morning mama yako vipi akili? Unataniambiaje mimi good morning? Mimi ni shikamoo mama, shikamoo habari za mgeni mzungu atamsalimia. Mzungu umetoka wapi wewe akili? Mzungu utampata wapi? Mzungu umempata wapi? Wewe utatoka na huko na mzungu kuja kwangu? Mimi na marafiki nyumbani kwangu. Utakuja na mzungu? Eh. Unamwambia tu rafiki muulize habari gani mama, ujambo, shikamoo basi. Good morning mimi nitaitikaje? Nitaitika asante. Nitaitika sana. Sivyo. Bwana mama, mimi nimeshukuru sana, nimefurahi kwanza mmekuja na nimejisikia raha sana tuweongea mauji matatu. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi taaluma yangu, unaona mimi muigizaji. Taaluma yako mama nimesikia hapa ulikuwa unacheza ngoma. Ndio taaluma, ndio kitu gani? Na mpaka sasa hivi ndio bado tunacheza. Hadi sasa hivi. Hadi kesho. Hii inabidi mama Samia alijue na inabidi tumpelekee barua tena. Anajua? Hajatuona. Hajajua atajua lakini msimu wa mama Samia wa nini lile? Nini? Kampeni. Kwa? Eh. Tulimsifu sana mama Samia, sikali tuacha ovyo sana. Lakini sasa hatumsahau, tunakumbuka. Tulikuwa hatuna yule mfadhili wa kusema kwamba tunamfadhili wa kuweza kutuongoza au kuongoza. Kutuongoza tulikuwa hatuna. Yaani umri huo unapiga ngoma na unacheza. Ai, na tutaki mwanamume. Wenyewe wanacheza. Wenyewe tunapiga na wengine tunaimba na wenyewe tunacheza. Makonde Msumbiji ana tatizo gani? Mpo wangapi? Anaimba nani anaimba mama? Mimi na wewe. Hebu imba tusikie. Kumwimba Samia. Mana mwana lipange. Lipange. Mana mwana lipange. Amuka kanga pala mwavela.
Amukaja wa singumi mweni mbomo silambo sapai yekola Amana mwana alipange Alipange Mana mwana alipange Alipange Mana mwana alipange Aukakanga pala mama wela Amukaja wa singumi mweni mbomo silambo sapai yekola Amana mama lipange. Nika msema yule